Yes, ndugu wadau, kwa mara nyingine tena naleta biashara hapa mpya kabisa. Nyumba inauzwa milioni 35, iko Mbagala Chamazi Magengeni. Nyumba safi kabisa, ina vyumba vitatu vya kulala ikiwa master bedroom, ina sitting room, dining room, jiko, store, public toilet, pia ina frame moja. Iko jirani na barabara kuu, Mbagala Chamazi Magengeni. Milioni 35, namiliki nyumba safi kabisa mda wangu. Y2Y, umiliki nyumba safi kwa bei poa. Milioni 35, maongezi hapo mezani. Y2Y mda wangu, umiliki nyumba safi kwa bei poa.